unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki bamba ta shika kamata rumba chakacha kaboka mchezi shadata shadata unataka kukimbia na una break what do you expect oa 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 vipi oa vipi babu Wewe unakoona huko unakuja mpaka hapa. Mwanangu basikeli basikeli mwanangu break ina basikeli fast. Break ina basikeli ndo nini? Wewe unaona kona ile kule unakuja mpaka hapa. Wewe njoo kwanza wewe ndati wewe. Migongo imeniumiza mimi hapa sawa. Alafu natakaondoka na kuwaje. Mwanangu break mwanangu. Sio nataka. Sasa break vipi unaforce kukimbia break una? Mwanangu nyuma kwa nini? Sasa basikeli ina break wewe. Mwanangu samahani basi. Umeniumiza sasa unanilipa. Tumsaule kama vipi? Wewe tulia umesikia? Wewe tulia wewe. Wewe vipi wewe? Umeniumiza hapa. Tulia dogo wewe. Wewe mwanangu ile nyama mwanangu amenituma huko. Pata cheza muziki. Bamba ta. Shika kamata. Rumba chakacha. Kaboka mchezi shadata. Shadata. Nataka kukimbia na una break. What do you expect? Bongo